Ebane, mimi ni yule mtu wa status. Kama mnavyonijua mimi ni Roni. Ebane, maisha status yapo raha sana. Afu yana raha yake bwana. Leo pita zangu sasa kwenye usiku wa leo nimemfumania blaza wangu Wafo Mole kutoka USA Marekani. Ebane, kumbe watu wenye Marekani wanatufuatilia sisi huku bwana. Hapa nimemkuta kwenye status zake ameandika kwamba kasi mablandile kula minofu. Nafahamu wewe ni kibogoyo tu. Da! Maneno makali haya. Sisi tunakula nyama mpaka mifupa. Mimi ndio fisi. Yaani inaonekana Wafo Mole yeye na label wana mahusiano makubwa sana. Da! Blaza mablandile hapo umepigwa. Yaani hapo umedunda hapa naona. Ngoja tuendelee tuangalie kwa mbele kama itakuwaje. Sasa hapa nitakachokifanya bana. Hapa naenda kupiga story na Wafo Mole. Unaona bana? Kwa sababu hii status hapa ni video, wanaonekana kabisa wapo wao wawili. Nitakachokifanya tu nitawaachia mjionee tu mashabiki wa Babalao TV na ambao wanaendelea kutufuatilia. Ebani, mimi siongopi, ni kitu ambacho kipo real na kipo kweli kabisa yani. Naam, mimi naenda sasa kumpigia Wafo Mole simu ili tujue kwa nini ameposti hivi. Je, ni kweli ana mahusiano naye? Unaona bana? Wafo Mole huyo. Blaza. Wafo. Naam bro. Na kama nilivyokuambia Babalao TV. Na upata mzuo. Naam. Sasa Blaza, unajua mimi kwanza nataka kwanza utufafanulie Blaza. Eh? Kwa sababu najua ulifuata interview yote mwanzo mwisho. Yote. Sasa kilicho kufanya mpaka uandike hivi ni kitu gani bro? Kuna kitu ambacho kina umizaga. Yeah. Interview kuna vitu ambavyo waliongea lakini viliniuma. Yaani vimekuuma sana blaza yangu. Yaani inaonekana wewe na labele kuna mahusiano hapo. Hiyo sio ni kaya ongea za hivi sana. Nikaatia public hapa. Naam. Yeah. Tuambie sasa mpaka uandike maneno. Naam. Mwanamke ni kiumbe za hivyo. Ongea ukweli lakini mwanamke kwa kusikia hivyo akaficha udhaifu wake. Akisema kiapo sasa nikitamka hivyo na akasema najipendekeza kwa mvulana nini? Ya, ndo kama hiyo. Sasa mimi naweza nikasema ukweli, akaanza kumwambia hapana. Wafu anajidandia kwangu tu, anajipasha sifa kwangu nini? Sasa hapo ndo tukaongea ukweli wote. Da. Sasa hapa vipi sasa? Kwa sababu inawezekana kasi hajaona hivi ambavyo uliposti. Na vipi akiona blaza yangu? Vipi wewe una sababu yote ya kufanya hivyo? Wewe umemkashifu kwa sababu hiyo ni kashfa. Unajua kuna kitu kile cha kusema ulitoka na mtu. Naam. Sasa asa mwingine kamtokea huyo mtu asa. Kwa kwani kama unaweza kumpa huyo mtu onyo ajue tu huyo binti kwani wao ameandika hivi binti iko kivipi, iko mtu kwa namna gani? Mimi nimeandika hivi. Wewe kula minofu lakini si mifupa ndio tulipitia, mifupa na minofu ndio tulipitia, si ni mafisi. Hata kipindi kama hiyo video hapo nimeposti ni video ambayo kipindi natoka. Yaani mimi natoka na anakuja huko. Hapo tulikuwa kwenye uzinduzi wa ile kundi ya kina Rock Nation na Special Boy ile kundi yao kama ilikuwa tu kundi gani ile. Talent Music. Mwaka 2018 hivi najua. 18. 18. Hapana. Mwaka jana. Yeah, nakumbuka. Yeah, yani ndio ilikuwa ile uzinduzi yao album, ilikuwa album IP studio. So, yani pale mimi ndio nimpia kabisa, yani mwanamke aliniambia Wafo mimi sitoe au toenda bila kuonana na wewe mara mwisho ni tufanye vitu hadi tutoke pamoja na nini. Kama hakuna shida. Sasa mimi nikamletea tiketi nikampa kila kitu nini na ndio sio kama ukatuona na sio tulikuwa si wawili tu tulikuwa na wengine wa bidada tu kwa toka nao so na siku ndio nilikuwa tukatoka out yani ilikuwa sisi tunaingia kwenye show leo kesho ndo nasafiri na ndio ile video nikapost ile video da
brandi mbili zimegongana, ya tatu ya mwanamke. Sasa vipi sasa kasi? Hapo sasa nikasikia kwenye interview anahusika na kasi, kasi tena amechukua mzigo na miliki mzigo nini? Sema fresh ni fair, maana kasi hata mgangi kwa huko Marekani. Na iko mwanamke kule mwingine ni fresh tu. Yaani hiyo ina tatizo. Wewe sasa unachukua maamuzi gani hapo bro? Amisha tangazisha jomba wake akasema ti ni mke wake nini, mtu wake mpashe respect. Wana interview wa Babalao TV mpashe respect shemejirino nini. Hapo yani tuseme tutame mpashe tena ulinzi tosha, mpashe mwanamke ulinzi. Umwekee ulinzi mwingine kimchukua basi atalao mwenyewe ulinzi wake. Da, asante sana kwa historia ndogo basi blaza. Lakini mimi nataka kwanza uendelee kwanza na mwambia kasi neno fulani. Kasi mimi nitamwambia tu amiliki mzigo, lakini akitimo kuyacha vibaya itakuja kumwaibisha mzigo tena ndo na yeye anaimiliki. Hatari sana. Akiti mzigo vizuri sababu mimi hivi donge ambavyo tunavihifadhi kwenye mfugo nikipima kuvitoa ata overdose bro, overdose. Yeah, ata overdose. Yeah. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unahifadhi kwenye simu yako, unaanza lipua sasa kimoja kimoja, unaanza kama hivi. Unazona. Unaanza kutaka kuongeza mambo mengine. Basi ndio hivi. Okay, basi poa blaza. Kwa mara nyingine tena mimi nitakupigia simu tuongee mengi sana. Okay, hakuna tatizo blaza. Poa poa. Asante sana. Agacho. Bane, hayo yalikuwa maneno ya Blaza Wafo Mole. Amethibitisha mwenyewe, kasema kwamba yeye alianza kitambo na pia kaka yetu Kasi naye ameanza kitambo sana. Sasa kinachotuchanganya sisi hapa tujue wa kwanza alikuwa nani. Bane, fuatilia Babalao TV mwanzo mwisho bane. Kuna mautamu ambayo yanakuja na nakuambia mimi ni mtu wa status. Naweza nikakwambia kwamba status nimelala lakini nikawa jicho nyanya tu. Nalala saa 7 saa 8. Hey bana. Endelea kufuatilia Babalao TV ili kupata vitu vitamu vitamu zaidi na zaidi. Oya, Blaza Kasi nipo na wewe kesho. Kesho nipo na wewe hapo yani. Jiandae. Mambo yapo sadakta sana. Mimi nitakachokifanya wanangu, nenda kuviachia vitu hapo. Hivyo vitu ambavyo ameviongelea Blaza Wafo na video yenyewe wakipatikana wapo na dada yetu nzuri, na amesema kwamba bado ana video zingine. Tutazifuatilia kule kule. Endelea kufuatilia Babalao TV. Support kwa wale wote ambao wanatufuatilia sisi.